Nipo na shehe ndugu yetu Maalim Sheikh Said Mpwagwa ambaye yeye ndio shehe wetu wa msikiti wetu wa maeneo ya Kinyamwezi, lakini pia leo hii ameweza kupata kibali au ameweza kupata wasaa kuweza kuja kufungisha ndoa ya kijana mwenzetu ndugu yetu Sultan Azizi katika maeneo haya ya Kinyamwezi, ambaye yeye ni bodaboda wa maeneo ya Kinyamwezi. Shehe, kwanza hongera sana, unafanya kazi nzuri sana, lakini pia nataka uweze kuniambia kwako kama shehe ambaye umeweza kupata leo kibali cha kufungisha ndoa hii takatifu, unajisikiaje? Jambo jema ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza vijana tuoe kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ya ma'shar ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Kwa hiyo kijana wetu ameitikia wito huu ambao Mtume Muhammad amewalingania vijana kwamba watu waoe, yule ambaye ana uwezo wa kuoa aoe. Kwa hiyo nimesikia furaha sana kuonekana kwa vijana kama ndoa. Pengine tunaamini kwamba ndoa ni baraka. Wewe kama shehe au kama ulipata ridhaa au kibali cha kwenda kufungisha ndoa hii, una kipi cha kwenda kuwashauri vijana hao? Nachowashauri vijana hawa, kwanza wawe wastahimilivu katika ndoa yao, kwa sababu bila ustahimilivu hawataweza kukaa muda mrefu katika ndoa yao. Ukiona ndoa imekaa miaka 70, miaka 50, 25, watu wamestahimiliana katika ndoa hiyo. Usione kwamba wanaishi watu katika umri huo wa miaka hiyo ukafikiri kama hakuna machungu au hakuna mabaya ambayo wanafanyana na ndoa, bali yanakuwepo, kwa sababu kwenye kukaa pamoja mwanadamu anapokaa pamoja na mwenzake au kukosana kukozana kuna mmoja ama nyingine. Kikubwa ni kwamba kustahimiliana katika ndoa. Kwa ninachowaambia vijana wenzangu hawa ambao wameoa leo, wastahimiliane katika ndoa, wapendane mapenzi ya kweli, wahurumiane, maisha yaendelee. Sheikh Said Mpwagwa, kwanza binafsi ni kushukuru kuweza kupata wasaa kuzungumza na wewe, kwa sababu wewe ni kaka yetu, ni rafiki yetu, licha kwamba una kibali cha kuwa unaongoza masuala ya kiimani, lakini umekuwa ni rafiki wa vijana wengi ambao wanapatikana maeneo ya Kinyamwezi. Hongera sana kwa hilo. Asante sana. Shukrani sana. Asante.